Ujambo na karibu. Kuna mchezo wa kisiasa unaochezwa magharibi mwa Kenya na usipokuwa makini huenda usiuone. Tazama kwa makini. Kila kiongozi kutoka jamii ya Waluhya ambaye kwa sasa anamsukuma kwa nguvu Edwin Sifuna kuwania urais. Akiwemo Caleb Amisi na kundi lote la Linda Mwananchi. Hafanyi hivyo kwa upendo, hafanyi hivyo kwa uaminifu. Hafanyi hivyo kwa sababu wanaamini kwa dhati kwamba anaweza kumshinda William Ruto. Wanafanya hivyo kwa sababu wanajua hawezi. Huu si msaada. Huu ni mlengo wa kisiasa uliovishwa sura ya uingiliaji. Jiulize, kwa nini viongozi ambao wanahisi kutishiwa na umaarufu unaokuwa wa Sifuna ghafla wawe mashabiki wake wakubwa? Kwa nini watu ambao wameona akijijengea ushawishi, akivutia umati wa watu na kuteka fikra za kizazi kipya cha Wakenya ghafla watake wapelekwe kwenye jukwaa la kitaifa? Kwa sababu hii kiti cha urais kinaweza kuwa kaburi la kisiasa ikiwa muda si sahihi. Wanataka Sifuna agombee mwaka wa 2027, ashindwe vibaya dhidi ya mashine ya kisiasa ya Ruto, kisha arejee nyumbani akiwa amevunjika kisiasa na kushindwa kurejea tena kwa nguvu. Kushinda mara moja katika kiwango hicho kunatosha kuunda simulizi. Alijaribu, alishindwa, amekwisha kisiasa. Huu ni ujanja wa zamani na jambo la hatari zaidi ni kwamba huonekana mtamu unapopewa. Na usidanganyike, si sauti za upinzani pekee zinazofanya hivi. Kwa mujibu wa tetesi za kisiasa, hata Mudavadi na Wetangula hawangekuwa na tatizo kumwona Sifuna akichukua hatua hiyo. Kwa sababu Sifuna akigombea na kushindwa, basi atakuwa tena tishio kwa mfumo uliopo wa kisiasa magharibi mwa Kenya. Hawamsukumi juu, wanamsukuma kutoka ukingoni mwa mwamba, huku wakiita hicho fursa. Wale wanaomjali kwa dhati hulinda mustakabali wake wa kisiasa. Wengine wote wanamkabidhi nguruneti mikononi na kuita zawadi ya ushindi. Kwa hivyo ni changamoto si changamoto. Tunaona ya kwamba watu wanataka Edwin Sifuna afifie kisiasa. Na njia moja ya Edwin Sifuna kufifia kisiasa ni kwamba wanamsukuma mbele kuwania kiti cha urais dhidi ya Rais Ruto, ili akishindwa arejee nyumbani akiwa amechoka na kufa moyo. Hiyo ndio kitu ambacho wengi wanalenga.